Bila shaka, bila shaka, bila shaka, yeyote mpenzi mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika maeneo ya Migori, katika maeneo ya Nyanza. Ni watu ambao mtazamaji wetu wameweza kuraukia asubuhi ya leo kwa ajili ya kufika katika uwanja wa hapa Migori kwa ajili ya kumsubiria na kumwongoja kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambaye anatarajiwa kufanya maandamano yake ya awamu ya pili, duru ya pili katika eneo hili la Migori. Kumbuka mtazamaji wetu, kiongozi huyo wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya aliweza kutangaza hapo jana ya kwamba maandamano yake ataweza kuyafululiza moja kwa moja hadi katika eneo hili la Migori. Kwenye picha na video ambayo nimeweza kukuonyesha na kukupeperusha moja kwa moja, ni hali jinsi ilivyo wakati huu asubuhi ya leo katika maeneo ya hapa Migori, ambao wanazidi kusherehekea kusubiria kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja ambaye atakuwa anafika katika eneo hili la Migori kwa ajili ya kuzungumza, na hivyo basi nia kuu ni kushinikiza serikali ya William Samoei Ruto kwa ajili ya kuweza kujiuzulu, huku wakidai ya kwamba kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja aliweza kuibua kura zake katika uchaguzi wa Agosti 9 uliopita. Kumbuka duru za kuaminika zinazidi kusema ya kwamba kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga aliweza kupokonywa na kuibiwa kura zake za Agosti 9 mwaka wa 2022 kutokana na ripoti viongozi wa chama cha Azimio la Umoja wameweza kudai. Kumbuka hata hivyo mtazamaji wetu, wanalalamikia kiongozi huyo wa chama cha Azimio la Umoja anazidi kuongoza maandamano katika taifa la Kenya, huku wakilalamikia hali ya uchumi ya maisha na gharama ya juu ya maisha ya wananchi wa taifa hilo la Kenya. Hivyo basi kwenye picha ambazo nazidi kukuonyesha, ni watu wanazidi kumiminika katika maeneo haya ya Migori kwa ajili ya kumsubiria na kuonyesha upendo kwa kiongozi wa chama hicho cha Azimio la Umoja. Kumbuka eneo hili la Migori liko katika maeneo ya Nyanza, na hivyo ndio ama hii ndio sehemu ambayo mtazamaji wetu katika nchi ya Kenya, ambapo Raila Amolo Odinga na ufuasi mwingi zaidi katika eneo hili la Nyanza. Hivi punde nitakuwa narejea na taarifa zingine zaidi, lakini kikubwa zaidi mtazamaji wangu, nakuomba uzidi kusubscribe ndipo nitakapokuwa naingia moja kwa moja live kwa ajili ya kukuletea na kupeperusha matangazo haya ya moja kwa moja. Na wakati kiongozi huyo wa chama cha Azimio la Umoja atakapowasili, mtazamaji wangu, ukuwe wa kwanza kupokea na kuzipata taarifa hizo na nyinginezo. Kwa sasa nakutakia kila laheri na uwe na wakati mwema. Hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.